Taarifa mbaya ambazo zimetufikia hivi punde ni tatizo ama janga kubwa la msanii wa movie ya dunia ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya. Nadhani wengi tunafahamu kwa namna ambavyo alikuwa anacheza vizuri, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaperform vizuri, lakini mwisho wake umefika. Kifupi naweza nikasema dunia ama tamthilia ya dunia imefika mwisho. Nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi chini ya video hii hapa utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele ili mnafamilia hai na usipitwe na habari hizi za maana kabisa ambazo kila siku nitakuwa nakuwekea. Safari ya kifo ni safari ya kila mmoja ambayo hauwezi ukachagua. Kuna wakati unaweza ukasema mimi nifanye jambo zuri ili mwisho wa siku niweze kuishi milele, lakini ndio kitu ambacho hakitawezekana. Lakini kuna wakati pia unaweza kukuta unapendwa na kila mtu, lakini ndio wakati huo ambao unawaaga watu wote. Basi ndio kitu pekee ambacho kimemkuta msanii wa movie ya dunia ama tamthilia ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya. Ni msiba ama kilio cha industry nzima ya Bongo Movie, lakini pia kwa new generation. Nadhani mtu ambaye alikuwa anawakilisha vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku ndio mtu ambaye ameweza kuacha pengo. Naweza nikasema ni pengo ambalo halitakuja kuzibika. Vingi vimehusishwa mondani, ikiwezekana ikisemekana kwamba kuna uchawi, kama vile ikionekana kama vile ile nafasi, kwa sababu alikuwa anacheza kicheche. Kwa hiyo inasemekana kwamba inawezekana kicheche amemchezesha Manyanga kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hakuwa anaumwa wala hakuwa na dalili zozote zile za kusema labda zitampelekea mauti wake, lakini mwisho wa siku ndio hizo ambazo zimempelekea mauti wake. So kuna vitu vingi ambavyo vimehusishwa uchawi na vitu vingine kama hivyo. Kwa wewe mfuatiliaji mzuri kabisa wa dunia itasimama kwa muda, na baada ya kupatikana mtu ambaye atareplace nafasi ile, basi tamthilia yetu pendwa itaendelea. Ni taarifa ambayo pengine inaweza kukushtua, lakini ndio ukweli. Wengi hawatataka kusema au kutoa taarifa hii kwa sababu ni taarifa nyeti kidogo, lakini mwisho wa siku mimi, kwa sababu ndio mfukuzi au mdukuzi ambaye mara zote huwa anapenda kusema ukweli, basi hii ndio ukweli ambao unaendelea. Nikukumbusha tena ili usipitwe na habari nyingine zaidi ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea, basi chini ya video hii hapa utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo then alama kengele. Kwa kufanya hivyo una familia hai na usipitwe na mikasa ambayo siku zote nitakuwa na kuwekea. Unaweza kujiuliza kwa nini imekuwa hivyo? Kwenye mafanikio huwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinajitokeza, na ndio maana siku zote kuna msemo wa henga unasema mafanikio na chuki na vita huwa havikai mbali. Basi nafahamu Manyanya ndo the top kwa sasa hivi. Kwa hiyo chuki ambayo alikuwa nayo ni kubwa, na pengine inawezekana alijichanganya kwenye vyakula, kwenye masuala mazima ya sumu, lakini pia ushirikina tu wa wasanii kwa wasanii, lakini pia inawezekana pengine muda wake ulikuwa umefika. So kwenye hilo mimi na wewe hatufahamu, na ndio maana nikakwambia hakikisha umesubscribe ili niendelee kukujuza taarifa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Wengi wanafamilia wa tamthilia ya dunia wameweza kulia, lakini kuna sintofahamu ambayo inaendelea mpaka sasa. Yote hayo nitakuwekea videos hapa mbele ili uweze kutazama sintofahamu gani ambazo zinaendelea, ama sintofahamu gani ambazo mpaka sasa hivi wanafanya reaction nazo, kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kwenye msiba ama kitu gani ambacho kimeendelea. Kwa hiyo ukiwa umesubscribe, maana yake utakuwa umejihakikishia kutokupitwa, na maana yake utaona taarifa zote ambazo nitakuwa nakuwekea hapa. Nakupenda na hakikisha unakuwa nami siku zote, na ukiwa umesubscribe, maana yake utakuwa umejihakikishia kupata updates zangu kila siku. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye.